Kijeri, Rais William Ruto amesisitiza kuwa serikali yake haitaruhusu uhuru wa kuabudu kuhujumiwa. Akizungumza kwenye ibada ya Jumapili katika kanisa la AIC Milimani hapa Nairobi, Rais Ruto amesema atahakikisha makanisa yanalindwa dhidi ya sera zinazohujumu ustawi wa makanisa. Kwa mujibu wa rais, viongozi wa kidini wanapaswa kuhusishwa wakati wa kutoa maoni yao kuhusu mbinu zitakazotumika kuyadhibiti makanisa. Kauli ya rais inajiri kutokana na mswada unaopendekeza kuanzishwa kwa kanuni za maadili zitakazotumika kuyadhibiti makanisa, pamoja na kuwasilisha marejesho ya fedha kila mwaka kwa serikali ili kukabili mafunzo ya itikadi kali za kidini na ufisadi. Mswada wa kudhibiti makanisa wa mwaka 2024 uliwasilishwa kwa rais Julai 30 mwaka huu. The task force I appointed under Reverend Mutava Mushimi, that the religious body in Kenya will decide how they want to make sure that the freedom of worship in Kenya is protected. And I want to give assurance to the church and to the religious institutions in Kenya that we will defend the right and the freedom of worship in Kenya, and it will not be compromised in whatsoever manner. Joto la kisiasa linaendelea nchini limetajwa kuwa kizingiti kikubwa cha kushughulikia mashughuli za kibiashara na uwekezaji.